2号機から2号機から何号機。まあ、そこまでそこに行くことです。ヒロはそうそう。どうですか、どうして。いや、今飲め飲めしい。Was denn denn? Au. Was will denn aber gerade auf der Fund? Eu não lembro, eu não lembro. Ah! É bom. Só a família do mercado, a gente. Ah, ainda se tem um banho. Majabu gani tena? Huu mfosi mikungwete sa mna vila mna vifaumu. Haya majabu. Bipi, ushafika nyumbani safe? Yani majabu. Sasa kumuli. Yani majabu, kwa nini majabu? Tani, fundi. Yani kwamba ni maajabu kwa ni maajabu kweli. Yani nimefika nje pale. Vifaa vimo. Sasa nimekuja vifaa tena. Vimepotea. Hapana. Mambo gani fundi? Wao nataka tulale. Nje fundi mambo gani sasa? Hapana. Sasa ndio ndio kuangalia vizuri. Hapana jamani, nyumba hapana. Ah, jamani samani. Hii nyumba. Ah, jamani. Ah, basi hii nyumba sio nyumba. Vifaa jamani. Sasa ndo maisha yetu. Sasa unauliza. Si ndio kwamba mwanamke yule yuko anaishi ndani mchana. Mimi nikikusema nilikuwa nimeshasema. Shauri yako sasa mtifanyaje? Haya sasa. Ndio hiyo. Jamani. Ipa. Sasa ni nje na basi. Jamani, mtajini msubiri mpaka amekufika. Sasa ni lazima uvumilie. Sasa tufanye kitu hiki. Sawa. Tumuite mchungaji. Aombe ile nyumba itakuwa na matatizo. Si tumuite mchungaji kwenye nyumba tena? Ile mtu ndio hivyo tena. Yaani mimi nimeshaamini, yaani shaamini. Sawa, ya kama una yaani mpaka imefikia tu tujue kwa la suggest. Ni yale kawaida katika maisha ni kwamba kama unasema kuhusu mchungaji, sawa, sasa tutafanyaje lakini? Ah, sasa mimi hata sielewi.
Yaani niambie nisi na mambo haya. Mana. Siwezi hata kulala nisi. Umezoea kwangu, siwezi kulala nisi. Mtoto wangu aweze kachukua vifaa bana hapa fundi bana. Hiyo tundu tundu sasa nani kachukua vifaa? Hawana utundu bana, mtoto wangu hawana utundu bana. Watoto wangu waweza kubeba vitu kama hivyo bana. Waweza kubeba machuma chuma hayo. Sasa nitafanya nini kazi? Sasa wewe ndio nikuulize mimi wewe kwa sababu wewe umesema unaweza. Uniulize nini vifaa nimeweka kwenye nyumba yako? Hapa kaka, mbona tunashindwa kuelewana? Eh? Ushajua viko wapi? Leta sifungue mlango. Inatosha fundi, nishajua. Leta sasa kama umejua viko wapi, leta tufungue. Inatosha. Kwa hana jisikia aji? Basi tuudi ndani? Tuende. Tuende. Samindo, tangulia tena. Tangulia mingi.